Nancy. Frankie, unajua kuna kitu kimoja ambacho kila mtu anakubaliana nacho kuhusu mimi. Wanajua mimi ni kahaba Frankie. Wanajua mimi ni mtu nisiyefaa. Yaani kama takataka vile. Lakini mimi mbona sioni chochote? Frankie, bado hujanijua vizuri. Ukikaa na mimi muda mrefu, utajua ni kwa nini watu wananidharau. Utaelewa ni kwa nini hata nikijaribu kubadilika, bado wataelewa kile wanachokiona. Mimi sio wao Nancy. Watu wanaweza kusema wanapotaka, lakini mimi macho yangu hayaoni uchafu. Yanaona mwanamke anastahili kupendwa, kusalimiwa na kupewa nafasi ya pili. Frankie, hakuna mtu ananielewa. Ukiendelea kuwa na mimi, utadharauliwa, utachukiwa na utatengwa. Hilo halinipi hofu. Kwa nini Frankie? Kwa nini unataka kupoteza kila kitu kwa ajili yangu? Kwa sababu upendo hauchagui historia ya mtu. Kwa sababu lesi furaha likiwa na wewe. Usilie Nancy. Najua ni ngumu kwa mimi, lakini nipo hapa na siondoki. Asante Frankie. Nitakuwa hapa kila siku Nancy. Hata kama dunia itakuelewa, mimi nitakuelewa. Ana, tafadhali lazima tuongee. Tony, nini tena? Hivi bado mnawaza kama mimi bado sehemu ya maisha yenu? Ana, ni kuhusu Frankie. Kwa sasa anaishi na kahaba. Kama hatutoingilia kati hili jambo, maisha yake yataharibika hivi karibuni. Unajua unanishangaza. Hivi unajui kama ni Frankie amenikasirikia mimi? Frankie ana hasira, lakini anahitaji upendo wako Ana. Anahitaji kukuona tena. Hata kama ulimkosea, wewe ndio ulikuwa anakupenda kwa dhati. Lakini ni vipi ataweza kunisamehe? Yaani nitamwambia nini ili aweze kunielewa? Hii yote ni kwa sababu aliumia. Yeye anahisi kama wewe umeondoka kwa ajili ya mtu mwingine. Na ni wazi kwamba hakupata jibu kwa maswali yake yote. Anaumia sana kwa hilo. Kweli nilijua aliumia, lakini sikujua kama alikuwa ananihitaji kiasi hicho. Nilijua tu nilimuumiza kwa sababu ya udanganyifu wangu. Anakuhitaji wewe Ana. Hata kama alipitia maumivu makubwa, anahitaji kujua kama bado unampenda. Hii ni fursa pekee ya kurekebisha kila kitu. Ana, hakuna sababu ya kumwacha aendelee kwa njia ile aliyoichagua. Ana, sio lazima kuonyeshe kwamba anaumia kwa kumshika mkono yule kahaba. Najiuliza, ni je, anaweza akanisamehe tena? Na je, anaweza akaupokea upendo wangu tena? Ndiyo Ana, wewe ndo mwanamke ambaye alikuwa anakupenda kwa dhati. Ana, hakuna kilichopita cha kuzuia upendo wenu. Ni wewe peke yako unaweza kumrudisha kwa njia ya upendo wa kweli. Lakini Tony, nikiwa tayari kumwomba Frankie msamaha, kwa unavyoangalia ataniamini kweli? Ndiyo Ana, atakusamehe. Frankie ni mtu ambaye anajua upendo wa kweli. Hata kama ameumia, bado anakupenda. Nitakwenda, nitajaribu kuzungumza naye.
hata kama ni ngumu, hata kama ni mapema, lazima nipate nafasi ya kumwambia jinsi ninavyomhitaji. Mungu akusaidie Ana. Tofauti za mapenzi hazitakuwa zina maana kama mnajua upendo wa kweli. Tafadhali Frank, naomba tuongee. Ana, sihitaji kusema lolote na wewe. Ulichokifanya kiliniumiza sana. Unataka nini sasa? Frank, najua nilikuumiza sana, lakini niliyofanya ilikuwa ni makosa yangu. Nilijikuta nikifanya mambo yasiyokuwa na haki. Lakini Frank, naomba unipe nafasi ya pili. Najiuliza Ana, ulikosa nini kwangu? Ulinisaliti, unafikiri na nafasi nyingine ya kukupa? Oh, wewe ndo Nase? Ndo mnaomba anayekupa furaha? Yaani huyu mdada anatuma pesa kwa wanaume wengine anakuletea wewe? Yaani sijui anafanya nini akiwa na wewe. Usione uchafu kwenye nyumba ya mtu mwingine. Ana, mimi sio mtu wa kudharauliwa kama unavyodhani, na nipo hapa kwa sababu Frank ananihitaji, na si kumfanya yeye kuwa mtumwa wa hisia zako za zamani. Oh, kwa unajivunia maisha ya kuuza huo mwili wako? Yaani sijui kwa nini Frank anakubali kukaa na mwanamke kama wewe. Anajishusha hadhi yake. Siku ya leo haiwezi kuwa kama zamani. Nishafanya uamuzi wangu na sitaki tena kurudi nyuma. Utafanya makosa makubwa sana Frank. Huu ndio mwanzo wa vita mpya. Yaani hata kama nitakubali, lakini sio sasa. Najua tu nitarudi tena kwenye haya mapambano, na itakuwa mbaya zaidi. Huyo mwanamke ni mzigo Frank, na kama kweli unataka kuwa na yeye, basi weka macho yako wazi. Lakini nitakuwa hapa, nitakuonesha kuwa mimi ni bora kuliko yeye. Sidhani kama anatarejea tena, lakini unajua nini? Huu sio mwisho wetu. Tutarudi chumbani na kila mmoja atajua anachotaka Nancy. Nancy, unaonekana kama kuna jambo linakusumbua. Nadhani wakati umefika kuongea. Kila mmoja wetu anajua kuwa kuna zaidi ya kile kilichotokea. Frank, siwezi kuendelea na hili bila kusema ukweli. Nilijua mapema kwamba ningekutana na mtu kama wewe, lakini sijui kama ningekuwa na ujasiri wa kukwambia. Unajua, unaweza ukasema chochote. Nipo hapa. Sema tafadhali. Nilianza kazi ya ukahaba nilipokuwa na umri mdogo sana, na nilikuwa na ndoto za kuwa na familia nzuri, maisha mazuri, lakini yote yameishia kwenye mateso tu. Nilikuwa na familia, lakini wazazi wangu walikuwa ni maskini tu, hawakuwa na uwezo wowote wa kunilea. Nilijua naweza kufanikiwa kuutumia mwili wangu ili tu kutafuta pesa. Nilijua nilikuwa na urembo, nilikuwa na mvuto, lakini nilikuwa najifanya nina furaha, lakini ndani nilikuwa nikiumia. Nilijua kila mtu aliniona kama mrembo anayejiuza,
lakini ukweli ni kwamba sikujua kama kuna mtu ataniona mimi ni wa thamani. Nilikuwa nikiteseka, lakini sikuona njia yoyote ya kutoroka. Nilijua naishi kwa ajili tu ya kupata chakula na si kupata upendo. Nilikuwa nikichukizwa na nafsi yangu, lakini nilijua ningeishi kwa njia hii kwa miaka mingi hadi nilipokutana na wewe. Sasa naona hii ni zaidi ya nilivyowahi kufikiria. Nilidhani ulikuwa tu mtu mrembo na mwenye furaha, lakini sasa najua kuwa ulikuwa ukitafuta kitu cha kutuliza maumivu yako. Unajua nimeumia, lakini hata hivyo nakupenda wewe. Thank you. Sina uhakika kama naweza kuendelea tena na njia hii. Sina maana ya kuendelea kuishi kwa namna hii. Sijui kama sitaki kuwa na furaha. Nataka kumpenda mtu ambaye atanijali kama mimi ni mtu, na si kama kitu cha kupitisha muda. Wewe umeleta mabadiliko katika maisha yangu, Frankie. Na mimi umenifanya kuwa bora. Nancy, wewe sio kahaba. Wewe ni mwanamke wa kipekee mwenye hisia na ndoto. Najua umetoka mbali na sitaki kuwa sehemu ya maumivu yako. Nilikuwa nikichukulia upendo huo hauwezi kuwa wa kweli, lakini sasa najua sisi wawili tuna nafasi ya kuanza upya. Frankie, sidhani kama nitakubaliana na kila kitu kilichopita, lakini nataka kuanza upya na wewe. Sina haja ya kurudi tena katika njia yangu ya zamani. Nakupenda sana Frankie. Nashukuru unaweza kusema hilo. Hatuwezi kubadilisha yaliyopita, lakini tunaweza kubadilisha jinsi tunavyoishi sasa. Hakuna jambo litakalotutenganisha. Siku ya pili sasa na kuona tu unaelea. Kwa hiyo umeamua kuishi na Nancy? Ndiyo, nampenda. Unampenda nani? Ule kahaba wa dampo na mabodaboda? Ndio huyo ninayempenda. Frankie, yule mwanamke alikuja kukutoa stress. Ulikuwa unamtumia na kumwacha, sio kujenga naye familia. Mtu wa kumtumia, lakini alinisikiliza wakati kila mtu alinipuuza. Sikiliza Frankie, wanawake kama Nancy ni sura ya giza yenye poda ya mwanga. Atakuchoma. Mimi siogopi kuungua. Ninaamini kila mtu anabadilika, na mimi nitambadilisha Nancy. Hiyo ni sinema ya msomi aliyechanganyikiwa. Msomi halisi achanganyikiwi, huchagua njia ngumu kwa sababu huona mwisho wake, na mimi nimemchagua Nancy. Frank, una uhakika? Mimi nikiamua sirudi nyuma. Nancy ni chaguo langu na sio jaribio. Hii ni vita ya moyo na kichwa. Moyo wako umeshinda.
Wewe kama kawaida yako umechelewa, lakini bado umekuja kwa wakati. Chakula bado kipo. Sasa naona umejiandaa kunilisha vizuri eh? Unajua kila kitu kinaelekea vizuri leo. Kweli? Hata hivyo sidhani kama hii itakuwa ni moja ya zile siku zako za kawaida. Fenki, unatabasamu sana leo. Inaonekana kuna jambo unataka kusema. Nancy, umekuwa sehemu muhimu ya maisha yangu. Yaani kila kitu kilikuwa kimejaa kimvuli na giza kabla hujaingia. Ila sasa sijui nisemaje. Lakini kuna jambo moja ambalo linanisumbua. Si unajua kuna muda kila mtu anajua anachokitaka na Nancy, nimetafuta na nimejua wewe ndiyo maana yangu. Oye, vipi Fenki? Kuna nini? Nancy, mimi na wewe tunajua kila kitu kimebadilika. Nikiwa na wewe kila kitu kinakuwa wazi, naona kama nashindwa kujizuia tena. Nancy, nataka kuwa na wewe milele. Hii si ndoto wala mchezo. Nataka kufunga tu ndoa na wewe haraka. Ndoa? Fenki, unanitania ama? Kwa kweli wewe ni mzito. Haya, nisikie zaidi. Unataka kuwa mume wangu leo? Ndiyo, wewe ni wa kipekee Nancy. Hakuna mwingine. Nimetafuta sana, lakini sasa najua wewe ndiyo maana yangu. Nataka kuwa na wewe kwa kila hali. Kama hii ni kweli, Fenki, basi andaa macho yako. Tutatembea kwenye safari mpya, safari ya ndoa yako na yangu. Lakini Fenki, kabla hujafunga ndoa, nashauriwa kusema hivi. Huwa anaangalia maamuzi makubwa, na wewe bado unahitaji kujua kweli kuhusu mimi. Wakati mwingine ndoa inaweza kuwa mtego mzuri, lakini tutasherehekea tukiona safari yetu jinsi itakavyokuwa. Nina hakika Nancy, kila kilicho mbele yetu kitakuwa cha pamoja. Na sitaki tena kuwa peke yangu. Kama unavyojua, safari zote huwa zina milima na mabonde. Na sidhani kama utakuwa tayari kwa yale atakayokuja.